poa. Yani wakae kijua wa Kenya. Matonga kwa mara ya kwanza anaingia Kenya, nachukua airport, nachukua ndege, nitapokelewa airport na uongozi wa mheshimiwa Rais Ruto. Wakijua Matonga mtuka naenda kula dinner na mheshimiwa president Rais Ruto. Kwa hiyo wakae wakijua Matonga anachuka. Hii sasa naenda kukutana nayo Kenya. Hii zaidi ya vita. Wakawa wakijua nitapigiwa mzinga 21 ya kwenda kukutana na huyu mpinzani wangu, na kaya akijua wamwandalie kaburi na kwenda kumzika wakati wote. Matonga mtukafu ni mtu wa kazi. Matonga anaga za kupoa. Sasa nimekuja na slogan mpya, wa Kenya wajue hii ngumi ya kigeni imezaliwa Ukraine, ambayo inaitwa Sugunyo. Sasa ndani ya ukumbi wa AKCC wakawa wakijua itakuwa ni hatari. Kata tiketi na tiketi sasa. Leo Matonga mtukafu na wataarifu, nakuja Kenya, nakuja na unyama ni mwingi na ngumi ya kigeni ambayo inaitwa Sugunyo. Hii ngumi imetoka Ukraine kwenye mlipuko wa mabomu. Oya, Matonga mtu kazi, mtu wa kazi hapa.